kazi ni msingi wa mafanikio mema. Kazi ndiye viongozi na wafanya kazi, lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema. Kazi ndiye viongozi na wafanya kazi, lazima wote tuwe na nidhamu. Migogoro na migongano ya kazi ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazi ni ukosefu wa nidhamu. Viongozi na wafanya kazi, lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema. Kazi ni viongozi na wafanya kazi, lazima wote tuwe na nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima na kudumisha nidhamu ya kazi, na kudumisha nidhamu ya kazi, na kudumisha nidhamu ya kazi.